Stawore me dirikari nene pita munya na menere te karatas karega ko dioron ko akire metanda na nyomba mo chi ante to akire kana kare na marito janto mugwanja baraba kwere kana kwende kidua mo wabo no gatwe ka munino railo dinga kuringana na munya ne ate gute nyomba ya ante to kana mutanda jo ke nande jo ka dhura munino rais kagite no kau na menere te gavana kireito murungi ni kire akuga atithirete mirandi mo here ambirite munya akwaragia ndene primary ya Kalankware agiteka murandi jo wenji bwa kithima skuru neu Nicholas Chabari na gutadiri ya nkuruke Akiari ari chukuru ya Kalankware era akojite kuraithiria kithima kirage kwenjo achukuru eno oburakithite na mbere minister wa manto megie urimitwe epita gatiro munya wa mwe na ampuru abore iba menere tie list irela tambetwe kire media mwanya mwanya akiuga ate list enwe kona neria alietora kire tirikire barabare ketie na guthurwa ni kamite ira gutara ama bagatweka munini wa rais wa ngwataniro ya Azimio ni ya Urongo ndio ya njana na TV na gazeti ya leo imetangaza kia kwamba Munya hayuko kwa list. Waliotangaza sio Uhuru, sio Raila, hiyo ni propaganda ya radio, propaganda ya magazeti kusema kwamba Raila Odinga atakuwa rais wa nchi ya Kenya. Mdogo yake atakuwa pita kati yao. Mjue ya kwamba mahali mko Nairobi mnakunywa chai Intercontinental na Serena na sisi tuko na Orange kwa ground. Bila Munya hakuna kitu kingine tena mimi kwa mimi. Ile kazi ya kuchagua uombeaji mwezi ile itaendelea. Haijakamilika. Hiyo ingine mnaona ni majina ya radio, majina ya TV, majina ya magazeti. Kabisa. Lakini sio hao wanachagua. Unafikiria ndio wanachagua? Kama ni wao wangekuwa wamechagua zamani. Kwa sababu wako na yule wanataka, lakini sio wanakuwa na kura. Raila Amolo Odinga wakishikana na rafiki yake Uhuru Kenyatta waamue yule atabeba, yule atasaidia injinia Raila Amolo Odinga kutafuta kura. Noa Mwenogu kulingana na miario yake nĩĩgwĩkĩte akĩonanĩire kinya ũkaya kwĩthĩrwa gũkoma kinya wewe ngwa no acherie mbetere yĩngĩ na utulivu. Tuvumilie, hata wale wanajaribu kutuchezea, tuvumilie tu. Sawa sawa? Tuvumilie. Uzoefu wa siasa pia ni kuvumilia. Tuche kune la kuo. Ndiyo? Wawangewewewe siasa ituichu kine natoka una. Toa kinya tantai. Toa kinya tantai, mwankato kwa unerorolevoae. Igita ni oleo na igwekete kinyake meneria angavana kiraito umurungi Gavana Meru kwa hante kuambia Untu ubakira akuga emoya mirandi era wewe ngwata angavana alira ale ngavana awambere kaunti ya Meru era anjere tie mirandi imingi ngavana kiraito atireke tie kumedhirekeria Where weekend kuma Kalankware Terrace ya Egembe Central Betan Class Chabari.